ngumu di. Yeah? Kiokwasi akupe story venye alinyanganywa dhao. Akaambiwa Gioko. Akihook minji. Pale na resolve di. Akaambiwa Gioko. Akaambiwa customer hebu kuja na change ya dhao. Na minji mbili. Si minji mbili ni so mbili. Si akapatiana si unane. Minji dhao sikainua. Asore ni andi mazee mtu wangu. So akalose pesa ngapi? Si alilose dhao. Alipiana tao na minji. Na minji. So alilose. Alilose dhao juu. Alipatiana so unane. Na minji sa 200. Alipotesa. Juu aliambiwa. Nani alipiana so unane? Ni Gioko. Aliambiwa lete so unane. Ni kupatia dhao lete minji mbili. Unaelewa? Akapatiana so unane. Na akapatiana minji mbili. Akalusa. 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 Akalusa.